Je, mtazamaji, umewahi kutafakari changamoto wanazopitia kina mama ambao huwalea watoto wao bila uume zao? Ndiposa leo kwenye makala yetu maalum ya mwanamke ngangari, tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Kikuyu ambaye amejitahidi pakubwa kuwalea wanawe wawili licha mmoja wao kuwa mlemavu. Amejibidisha kufanikisha maisha yao. Elvis Kosgei alimtembelea mwanamke huyo na kutuandalia makala haya. Swala la ulezi si jambo rahisi, hasa kwa kina dada. Baadhi hujipata na majukumu chungu nzima, huku wengine wakilazimika kuavya mimba kwa wasioweza masuala ya uzazi. Mwaka 2000, Lucy Mwene alijaliwa kujifungua mwanawe wa kwanza kwa njia ya upasuaji, mwana ambaye alimpa furaha kwa kuwa kifungua mimba, ila kwa kuwa alikuwa chini ya uzani uliohitajika, alilazimika kumweka kwa chumba maalum cha watoto waliopungua uzani. Kipindi hicho yeye na mumewe walikuwa na matumaini makubwa kuwa mtoto wao Jefferson Mulaika angetoka chumbani humo bila matatizo yoyote. Ila anadai kutokana na utepetevu wa madaktari, akatoka siwa maji siwa chakula kutokana na ulemavu, jambo ambalo limfanya mume wake kuchukua hatua nyingine. Mume wangu alipoona mtoto amelemaa na amepewa wheelchair, yeye alibeba tu vitu kwa nyumba na roli na kama tukalala chini, tukaomba usingizi, tukaomba mattress. Nimepitia. Baada ya mume wake kumtoroka, Mweni alidhikika mno, huku akisalia na mtoto huyu ambaye hadi leo ana uwezo wa kutembea. So nimepitia pitia, changamoto ni nyingi zenye nimepitia na watu wanajua, wanazijua. Hata leo watu niambia tu, kama kuna mtu naweza sema ni hero, ni wewe. Hata kwa church, watu niambia, umetoka mbali and you never give up. Ila mwaka 2007, jambo ambalo si la kawaida lilifanyika, alijifungua mtoto wa kipekee. Mtoto ambaye amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa, mtoto maarufu sana kutokana na kipaji chake, mtoto Japheth Mumo, mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili. Mweni anadai Mumo alichochewa kuwa mwanamuziki kutokana na mkubwa wake ambaye ni mlemavu. Isitoshe, mziki wake unaangazia maisha yake ya kuitwa mwanaharamu na mateso aliyopitia mama yake. Nilianza kuimba nikiwa na 6 years na niliota kama naimba na asubuhi nikaamka nikaandika na nikaanza kuimba na mama yangu ananisaidia kwenye kwingine. Kuna vile tu alileta joy in my life na nikaanza kuona life in a different way. Si vile nilikuwa naiona, nikaa Mungu ananichukia, nikaa nikipata mtoto mwingine nitapata mlemavu pia. So nilipopata Mumo nikamuita Mumo. Na I can tell you ameleta joy in my life, amenisaidia sana kwa kuwaza, hata kwa you know, kwa kuwa na furaha. Mwanamke huyu ngangari amejitahidi kwa hali na mali kuwasomesha wanawe hawa wawili, huku akiwa na matumaini makubwa kuwatabadili mustakabali wao. Ni mwanamke ambaye amejikusuru na kujisabili pakubwa kuhakikisha familia yake hii inafaidika kwa kila hali. Licha mtoto wake mlemavu, amemtumia mtoto wake huyu mwingine ili kumfaidi na kumtia moyo mwenzake. Elvis Kosgei kwenye makala ya mwanamke ngangari.